maajabu yake. Mana nimekuwa kipofu wa mapenzi yake. For the first time tunakutana sikumini kama ninge fall in love with you. With you, hey. Sasa nimekuwa zoba, nashindwa hata kuhema. Mabao nayonipa yananikoroga, sijiwezi hata mkinisengenya. Honey, baby wangu akinipa na mkatia mabuno, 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 vibuno, vibu. Honey wangu nampenda, anang'ang'ana umo umo. Mabuno, mabuno. Ta kupiga. Wewe. Mlengana na manatu. Wewe. Papo. Papo, papo. Mini sniper. Tam tam. Hee hee. Baby. Stop. Baby. Tam. Stop. Stop. Yopo. Yopo. Nyumbani. Taka yopo hiyo. Tam. Tende nyumbani. Hiyo nyumbani. Hiyo. Iza nyumbani. Nyumbani. Tam. Pipi. Kweli Mungu ana majabu yake. Mana nimekuwa kipofu wa mapenzi yake. For the first time tunakutana sikumini kama ninge fall in love with you. With you, hey. Sasa nimekuwa zoba, nashindwa hata kuhema. Mabao nayonipa yananikoroga, sijiwezi. Za size gani? Oh, safi. Vipi, kwema? Kwema tu, sio wewe? Safi, naona umepoza kipande hicho. Ah, nimetulia, wanataka nipate sigara yangu nikimaliza niondoke. Samani. Nilikuwa namuulizia yule kaka wa ile siku. Chizi mtamu. Naona kesha kwa rafiki yako sasa hivi. Sana, nimekuja kugundua kwamba ana madhara. Kwa hiyo amekuwa besti yangu sana. Kweli? Mm. Ah, ila kiukweli Chizi mtamu na kama wiki sasa hivi sijamuona. Maana ndo mita yangu, jana juzi nilikuwepo mita hii lakini sijamuona kabisa. Ah. Mara ya mwisho kumuona nilimuona na mdada fulani. Mdada? Sijajua sasa yule dada ndugu yake au vipi. Ni anakaa tu mita pili hapo, sio mbali. Yuko nene mnene hivi kidogo, mweusi. Mfupi. Ndio nilimuona alikuwa kaondoka naye. Tangia siku ile ndo sijamuona tena. Sawa. Hamna shida. Nitajaribu kumtafuta. Sawa, una shida na gani kwani? Ah, kuna dada yake mmoja ni rafiki yangu sana. Kwa nyumbani kule pia hawamuoni wao. Kwa hiyo mimi nikamwambia kwamba kuna maeneo ninapitaga. Mara nyingi namkutaga hapo, nikimkuta nitakuwa nimempata. Sawa, ila usijali kwa sababu hii ndio mita yangu na yeye ndio mita yake. Labda unaachie namba yako ya simu. Nikimuona
nitakujulisha. Eh, hapa nitaje namba. 06 06 802 802 997. Sawa. Ni save nani? Save tu dada yake Chizi. Oh, sijali. Ah, poa. Namba yangu mwisho. Kweli Mungu ana majabu yake. Mana nimekuwa kipofu wa mapenzi yake. For the first time tunakutana sikuamini kama ninge fall in love with you. With you, hey. Sasa nimekuwa zoba na shindwa hata kuhema. Maba unayoni ena nikoroga sijiwezi. Yani kwa nimekukuta shoga yangu. Wewe shoga yako ni wakinafi. Namtafuta Chizi ana wiki sasa hivi simuoni. Na kujua tabia zako. Yule kaka nilikutana naye ile siku kule kwa maelekezo alionipa na kwa jinsi alivyonielekeza, bila shaka Chizi yuko mundani. Tafadhali na kuomba umtoe Chizi wangu. Kidawa samani. Nakufahamu ndio maana nikaja mpaka hapa. Kwa nini siende sehemu nyingine? Nimekwambiaje hapa sio milembe. Alafu sikia nikwambie mimi sina type ya kutembea nao machizi. Hao machizi type zao ni wewe. Hapa sio milembe, alafu tuheshimiane. Yaani kwa jinsi nilivyoelekezwa, huyo dada alivyo ni mweusi, mnene, mfupi, bila shaka ni wewe. Nakufahamu vizuri. Ndio maana ile siku nilikokuelekeza pale ulikuwa unajishauashaua. Chizi wangu yuko ndani kwako, naomba umtoe. Kidaa, kwa hiyo mweusi ni peke yangu? Mweusi niko peke yangu? Mweusi mfupi niko peke yangu? Uendele vipi? Uchizi ule kuingia wewe samani, yani kama mimi mpwili umenishika, ni bora nitafute tango au bilinganya ni umalize. Lakini sio tepe ya kutembea na machizi. Hao machizi una tepe nazo wewe, sio mimi. Tena kuwa na heshima. Namuomba Chizi wangu. Ingia ndani kamtafute. Kidaa, namuomba Chizi wangu. Nakwambia ingia ndani kamtafute. Namuomba Chizi wangu, na hiyo tabia yako ndani. Ingia umchukue. Unamtoa mtoe. Ingia, chumba hicho hapo. Umeniweza weza, Chizi mtamu. Shoga yangu, nisamee basi, tusifike huko. Yule kaka atakuwa amenielekeza vibaya, sijamuona hata kumuona. Kidawa, umenizalilisha vya kutosha. Mimi ukutembea na Chizi? Mimi wakutembea na ule Chizi wako? Taratibu na wame mpaka majirani watusikie shoga yangu. Hata kama, lakini sio ananiambia. Inamaanisha weusi wote wafupi ni mimi peke yangu? Kidawa, tuheshimiane. Yaani kama kukaa kote kukustili au kuongea, kupiga urafiki na wewe umeshindwa, usije ukanitilia mimi mambo ya Chizi. Sote peke yangu. Kama ni upwili umenishika, ni yeye nitafute tango au bilinganya kuliko Shoga, huu mguu umekuja hapa. Kuna mambo nimeasikia shoga yangu. Nikasema hata ngoja niende kwa undugu. Maana mambo mazito kama yale niliyoyasikia hapana, siwezi kukaa nayo. Angekuwa mtu baki kweli wewe. Tumetoka wapi shoga yangu? Nikae na jambo kama lile hapana. Nikasema nije nikwambie. Nimesikia unatembea na Chizi mtamu. Ndio. Shoga, maneno yao umeyapata wapi? Mtaani kote huko shoga. Inafahamika tu unatoka na Chizi mtamu. Yaani sijui hata niongee nini maana nimeishiwa mpaka nguvu shoga yangu. Hivi mimi wa kutembea na Chizi mtamu kweli shoga yangu? Sijui mlikuanzia, sijui. Maana mimi nikasema hapana, siwezi kukaa hivi kimya, niende nikamuulize kama ni ya kweli shoga yangu aache. Maana ana mume, una mume shoga yangu, una mume. Una ndoa yako. Tena sio mume tu kubabesha ndoa. Yaani sijawahi kufanya kitu kama hicho na kitakaa kikatokea katika maisha yangu. Shoga, kama ni kweli naomba uachane na huyo Chizi. Anakupa nini? Chizi mchafu kama yule. Shoga. Achana naye bwana. Shemeji yangu mbona yuko vizuri tu? Au kama kuna shida sema hapo madogo madogo mnayatatua.
Wewe ukatoke na chizi. Ana. Yaani wewe bwana undugu umeniangusha bwana. Kama ni kweli umeniangusha. Kwa hiyo mimi naomba kama ni kweli shoga yangu chana naye bwana. Sawa shoga, nimekuelewa. Asante kwa ujumbe japo hamna la kweli hata moja. Ila asante kwa kunifikishia ujumbe shoga yangu. Wewe ndio unaijua kweli na uongo uko wapi. Kwa hiyo kaa utafakari. Ukae kwenye ndoa yako utulie, maana jamii tena ikajua wewe unatoka na uchizi kama yule. Chizi mtamu. Umeniweza. Chizi mtamu. Umeniweza baba. Umeniweza. Chizi mtamu. Umeniweza. Chizi mtamu. Umeniweza.